Tukisonga mbele, waziri mpya wa jamii ya Afrika Mashariki wa maendeleo ya sehemu kame na nusu kame na maendeleo ya kikanda Beatrice School ameanza kazi rasmi hii leo, huku akishika hatamu yake ya school. Ameorodhesha baadhi ya vitu ambavyo watavipa kipaumbele katika uongozi wake na katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuboresha hali katika sehemu kame na nusu kame. Aidha, ameeleza kwamba ana nia ya kuboresha biashara kati ya nchi za jamii ya Afrika Mashariki. Pia amesisitiza umuhimu wa kuboresha usalama wa chakula na kuhakikisha usalama katika mataifa ya Afrika Mashariki na kuhakikisha maendeleo.